Ismail Juma, village administrator. Naona wengine wanaanza kutusi mabalozi. Na juzi wakati tumekuwa na kura, walikimbia kwa hao mabalozi kuambia kura haijapigwa vizuri, kuja mtusaidie. Sasa vile balozi amesema, mimi niliangalia, nilikuwa Bomas, niliona kura ilikuwa sawa, wamesema wewe ni mkatili. You can't have your cake and eat it. Lazima tuwe na heshima. Kesho mtakimbia kwa ule ule ubalozi kuomba visa kwenda Amerika au kwenda Ulaya. Na waomba viongozi wa vyeo mbalimbali Kenya hii, respect the diplomatic representation in our country, because those ambassadors represent the heads of state and the people of their country, because we have bilateral links and we respect each other as mutual friends. Let's not start insulting our visitors, our guests, and our friends because of selfish reasons. Mekana, Catherine amewaambia, tumemweka kwa kamati ya kuenda kusungumuza Bomas. Yeye kama senior hapa, na hawa ndugu zangu, yala ataongea huko ni yenu. Ile nguva anaenda huko nayo ni yenu. Anawakilisha Kenya kwanza. Na muende msungumuze mkijua Kenya, lazima wa Kenya tuongee. Tutatue yale tulio nayo kwa njia ya amani, badala ya kugombana kila siku.